Yes bwana, vipi? Na leo tunazungumzia trimio. Na leo ikiwa ni Jumamosi tarehe 22, ni siku yake ya kuzaliwa, ama birthday yake msanii Trimio, ambaye kupitia page yake ya Instagram ameonekana kufurahia zaidi, akisema kwamba tayari ameweza kufikisha miaka 18 na anaweza kufanya mambo ambayo hakuwa anaweza kuyafanya kipindi ambacho alikuwa under 18. Na huu ndio ujumbe ambao Trimio ameweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram, na amesema I'm officially legal, just turned 18 today. Tuzidi kuzidi this journey together. I thank God, my mama, for giving birth to this fine pekin, my sisters for always being there for me, my bro for being my shield, my team for the amazing work we do, and you my fans for sticking with me through my growth as an artist. Kijana koitin na na madam city deck mustake jua vile na kam na ubaya. Okay, kwa hiyo Trimio anasema kwamba this coming December anakuwa anamaliza shule, atakuwa anafanya mtihani na then aweze kuja katika game kwenye industry kufanya mziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba happy birthday to Trimio, okay.